karibu kuniambia, "Ai hadi wewe umekaa kwa nyumba sana. Hauna bwana? Hauna chali? Kwa nini una chali?" Serious, nini ndo? Una form? Ingo mene ni bamba. Hii amo na zimpia. Mshike yupande. It's a well, this is a... I'm sorry, I can't hear. Okay. I was like, I'm shaking the way.